Governor, how are you, Governor? Mheshimiwa Yamula. Yes, yes, yes. Haribun, haribun.
Bishop anakuja hapa. Ya anakuja, anakuja. Hello, silence, please, silence. Silence. Kwanza, silence. Please. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nyeri ambaye atatuongoza katika ibada ya misa ya siku ya leo, Baba Askofu wetu Morris Muhatia wa Jimbo la Nakuru, Baba Askofu Dominic Mingij wa Jimbo la Eldoret, Mheshimiwa Deputy President wa Kenya.